Thank you.
hilo. Mheshimiwa Rais, imewadia hivi sasa ni wakati wa tamasha wa ndege zetu, wema kwetu na jeshi la wanaanga. Basi kwa sababu ya hali ya anga ambayo si shwari vile, hatutaweza kupokea tamasha ya ndege hizo kwa leo. Ningependa kuwashukuru wale wote. Mashariki.
wale ambao wamevalia kofia zisizo rasmi tuweze kuzivua kwa heshima. Sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi yote ya Ulinzi idhini ya kuweza kukagua gwaride lililoandaliwa na Majeshi ya Ulinzi ya Kenya. Asanteni kwa heshima, tunaweza keti tafadhali. Thank you.
wakiomba idhini ya kuweza kuondoa gwaride hili uwanjani punde tu Mheshimiwa Rais atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum. Desturi za kijeshi, shati bendera ya kikosi kuwa mbele ya gwaride unayoshuhudia hivi sasa kutoka kwa wakala ofisa pamoja na parade arisi. Mheshimiwa Rais, kwa amri hiyo wanajeshi hawa wanaondoka uwanjani hivi sasa kupata kujiunga na wenzao kuzidi kudumisha ulinzi wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba mipaka yetu iko salama, anga letu liko salama na fuo za bahari zetu ziko salama masaa 20. Thank you.
kamisheni ya tatu mheshimiwa rais wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Jeshi la wanaanga chini yake Meja Douglas Wanyoni Mwani. Divisheni ya nne jeshi letu la wanamaji wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe chini yake Meja Mohamed Said. Red Adjutant Captain Rashid Suleiman Juma. Gwaride la vikundi ikiongozwa na jeshi letu la nchi kavu, kampani ya kwanza A Company kutoka kikundi cha kahawa garrison ikiongozwa na Meja Mike Cheruiyot. Platuni ya kwanza iko chini yake mteni daraja la pili Justin Kiprono. Platuni ya pili inaongozwa na mteni daraja la pili Shed Omolo wakiwa katika mavazi yao mazito ya kivita. Platuni ya tatu kutoka kwa A Company ipo chini yake mteni daraja la pili Ahmed Bwanaheri wakiwa katika mavazi yao mazito ya kivita. Company CSM wala mbota tu Charles Msioki inapata hivi sasa ni B Company chini yake Meja Kelvin Kipirui Choriot. Platuni ya kwanza ipo chini yake luteni Neritu Malayo wakiwa katika mavazi yao mazito ya kivita. Platuni ya pili ipo chini yake luteni ya tatu chini yake mteni daraja la pili Said Babu wakiwa katika mavazi yao mazito ya kivita. Company CSM wala kwa tu James Wekesa wanapata hivi sasa ni huduma ya polisi kwa taifa wakiongozwa na Superintendent Jeremiah Leariwa akisaidiana na Chief Inspector Joseph Mtua. Platuni ya kwanza iko chini yake Inspekta Simon Karkoli wanapata hivi sasa ni kikundi cha kinadada chini yake Inspekta Rael Ambasa. Mheshimiwa Rais wanapata hivi sasa ni GSU wakiwa katika mavazi yao ya sherehe chini yake Chief Inspekta Wesonga Makwani akisaidiana na Inspekta Isaac Sitiani. Wakiwa chini yake Inspector Bruno Okwet wakiwa katika mavazi yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais wanapata hivi sasa ni askari spesheli wa kutumia majibwa chini yake Chief Inspector Caleb Osoro akisaidiana na Inspector Nicodemus Mwingi. Wanapata hivi sasa ni askari tawala chini yake Superintendent Abdullahi Nur akisaidiana na Chief Inspector Donald Kama. Ni mchana kwanza chini yake Inspector Lydia Koga. Wanapata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni askari wa kupambana na wezi wa mifugo chini yake Inspector Pei. Wanapata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni askari wa kupambana na ghasia almaarufu kama RDU chini yake Inspekta Joshua Mutuku. Wanapata hivi sasa ni boda patrol police chini yake Inspekta Samuel Mnene.
wakiwa chini yake mteni exa simiwa. Mheshimiwa Rais, unakuja ni sasa ni askari gereza chini yake supritenda bana mwasima akisaidiana na chief inspector Zakayo Wachiru. Kikundi cha kwanza chini yake inspector Rafael Abeka. Wanafuata hivi sasa ni kikundi cha kina dada chini yake chief inspector